shughuli za kila siku, mwili wa binadamu huhitaji kupumzika. Mara nyingi watu hulala ili kupumzisha miili yao. Tunaweza kuwa tunapishana muda wa kulala, lakini kila binadamu hulala angalau masaa kadhaa katika siku. Wengine hupenda kulala hata wasipochoka. Wengine hulala kwa kuwa hawana cha kufanya. Lakini yote haya hayabadili ukweli kuwa binadamu ni lazima apate muda wa kulala. Watu wengi hufurahia kulala kutokana na hisia wanaoipata baada ya kuamka, yaani kutoa uchovu, na wengine kutokana na ndoto walizoziota. Watu wengi tunalala lakini hatujui kinachoendelea katika miili yetu wakati tunapokuwa katika ulimwengu wa usingizi mzito. Hivyo kama uliwahi kujiuliza nini kinaendelea kwenye mwili wako ukiwa umelala, ni vema ukatazama video hii mpaka mwisho. Lakini kabla hatujaanza, naomba nikukumbushe kusubscribe channel hii kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni ya neno subscribe, ili upate ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Sasa twende kazi. Namba moja, mwili unaanza kufanya kazi taratibu. Inawezekana usigundue lolote katika mwili wako, lakini ukweli ni kwamba unapolala, mwili wako unaanza kufanya baadhi ya kazi taratibu sana, na hii inafanya mapigo ya moyo yapungue, joto la damu yako linashuka, ubongo pia unaanza kufanya kazi taratibu, unaanza kuhema taratibu, na hata figo zako zinapunguza spidi ya kufanya kazi, na hii inakusaidia wewe usiamke mara kwa mara kwenda kukojoa. Na ndio maana wakati wa asubuhi unapoamka, unakuwa umebanwa na mkojo. Kitu pekee kinachofanya kazi kwa kasi wakati umelala ni mfumo wako wa kinga ya mwili. Namba mbili, mfumo wako wa kunusa unaacha kufanya kazi. Unapokuwa umelala, jambo la ajabu sana linatokea katika mfumo wako wa kunusa, kwani unaacha kufanya kazi kabisa na huwezi kusikia harufu yoyote ile. Na hii itakusaidia utakapolala na mtu mwingine na ikatokea mwenza wako akachafua hali ya hewa, basi wewe haitoathiri usingizi wako, maana bila hivyo ingekuwa balaa duniani. Lakini hii pia ina hatari endapo kuna harufu ulitakiwa usikie kwa usalama wako, kama harufu ya moshi wa kitu kinachoungua. Na ndio maana watu wengi ambao nyumba ziliungua wakiwa wamelala, na wao waliteketea humo humo, kwani walichelewa kusikia harufu ya kitu kuungua, hivyo hawakuamka kwa wakati. Namba tatu, koo lako linakuwa jembamba. Unapokuwa umelala, misuli ya koo lako inajilegeza na ulimi unarudi ndani kidogo, na koo linakuwa jembamba na lililolegea. Hivyo unapokuwa unahema, kuta za koo lako zinaanza kutetema. Sasa hapa ndipo unakuta mtu huanza kukoroma. Hivyo koo lako linapokuwa jembamba zaidi, ndipo unapokoroma kwa kasi ya 4G. Kukoroma ni swala linalowakera watu wa karibu, lakini nadhani kuna jinsi ya kulitibu hili. Hivyo waweza kuwaona wataalamu au watu wenye elimu kuhusu hilo. Namba 4, mwili unapooza. Unaweza ukashtuka kidogo, lakini huo ndio ukweli. Unapokuwa umelala, mwili wako unapooza, yani unaparalyze, na tukio hili linaitwa sleep paralysis, na hutokea pale tu mtu anapofikia hatua ya usingizi inayoitwa REM, ambayo kirefu chake ni rapid eye movement, ambayo ni hatua ya usingizi mzito wa binadamu, na ndipo binadamu huanza kuota ndoto. Unapofikia hatua hii, mwili wako unakosa uwezo wa kusogea wala kunyanyua viungo, na hii ni kwa faida yako mwenyewe, kwani unaweza kuwa unaota ndoto unapigana ngumi kama mwakinyo, au unakimbizwa na watu wabaya, au unaanguka kwenye shimo. Basi kupooza huku kuna kuokoa na kufanya vitendo hivyo katika ulimwengu wa kawaida, ili usije ukajitupa huku na huku ukirusha makonde au kuanza kukimbia kama unavyoona katika ndoto. Na hii pia inasaidia kama umelala na mtu pembeni, asije akaumizwa na vurugu zako. Hivyo katika hatua hii, ubongo wako unaachilia kemikali zenye nguvu sana, ambazo zinapeleka taarifa kwenye viungo vya mwili kwa utulivu unahitajika. Namba tano, macho yanatembea. Nimekueleza kuwa mwili unakuwa umepooza pale unapokuwa katika usingizi, lakini kuna kiungo kimoja tu cha mwili huendelea kutembea tembea. Unapokuwa umelala na umefumba macho, katika hali ya kushangaza kabisa, macho yako yanazidi kutembea tembea kama vile ufanyavyo unapokuwa macho na ukataka kuangalia huku na huku, japokuwa wakati huu unakuwa umefumba macho na unakuwa usingizini. Na mtu akikuangalia kwa makini ukiwa umelala, anaweza kuona macho yako yanacheza cheza kwa ndani. Namba sita, kujigeuza. Inawezekana ulitamani kuniuliza kwenye sehemu ya comment, sasa Justin, kama mwili unapooza inakuwaje mtu anajigeuza? Okay, usijari.
Kama umenisikiliza vizuri, nimekueleza kuwa mwili hupooza unapoingia katika hatua fulani ya usingizi inayoitwa REM na si wakati wote. Hivyo yaweza tokea ukajigeuza ukiwa bado haujaingia katika hatua hiyo ya kupooza. Na hapa ndipo unakutana na watu wanaolala vibaya na kuwawekea wenzao miguu na mikono kila wakati na kuwakera siku mzima. Namba 7. Ubongo unafanya usafi. Ubongo wa mwanadamu unafanya kazi usiku na mchana, na wakati umelala ndipo ubongo unaanza kukagua taarifa mbalimbali ulizoziingiza akilini ndani ya siku nzima. Na wakati huu ubongo unaziondoa taarifa na kumbukumbu zote ambazo ubongo unaona hazitakusaidia. Ndio maana unapoamka kuna baadhi ya matukio ya jana yake ambayo hayakuwa ya muhimu kwako, unayasahau na kuanza siku mpya. Na pia ubongo huondoa kemikali na sumu zote ambazo zingeweza kukusababishia magonjwa. Kifupi, ubongo unafanya usafi. Namba 8. Ngozi yako inajivua gamba. Inawezekana kabisa umewaza kujivua gamba kama afanya vinyuka. Hapana, hicho sicho nilichomaanisha. Ni kwamba wakati umelala, ngozi yako inaziondoa seli zote za ngozi zilizokufa na kuzibadilisha na kuweka seli mpya zenye nguvu. Unaweza kujiuliza pia, mbona sijawahi kuziona seli hizo kitandani mwangu ninapoamka? Wataalamu wanadai kuwa huwezi kuziona kwa macho, lakini zinakuwa kwenye mashuka na blanketi unalolalia. Hivyo kama hujawahi kufua kwa muda mrefu blanketi lako au mashuka yako, basi tambua kuwa kuna seli kemkem zilizokufa katika mashuka na mablanketi hayo. Nadhani pia hii ndio sababu ukiamka asubuhi, kama ulikuwa na kidonda au mchubuko, unaweza ona kuna maendeleo fulani ya sehemu hiyo kupona. Namba 9. Unakuwa mrefu. Habari njema kwa watu wafupi. Wanasayansi wanadai kuwa unapokuwa umelala, kimo chako kinaongezeka kwa sehemu fulani. Na hii ni kutokana na kuwa wakati wa mchana, pingili fulani za uti wa mgongo zinajibana kutokana na shughuli zetu za hapa na pale, za kuinuka na kukaa, za kunyanyua vitu na kushusha vitu. Hivyo pale unapolala, pingili hizo hujinyosha na kukufanya uwe na urefu uliongezeka. Namba 10. Ubongo wako unatengeneza stori za ajabu. Hapa tunarudi tena katika hatua ya REM ambapo unakuwa unaota ndoto. Sasa wakati mwingine ubongo unaanza kutengeneza stori za kushangaza, kama vile ndoto ukiwa unapaa, unajikuta unaendesha gari juu ya bahari, au kinyanyua vitu vizito visivyowezekana kuvinyanyua katika ulimwengu wa kawaida. Sasa hayo yote mimi nadhani yanafanyika ili kunogesha tu ndoto yako. Japokuwa katika mtazamo wa kidini na kiimani, suala la ndoto lina mtazamo wa tofauti na majibu yake yanakuwa tofauti na haya. Nadhani mpaka hapa umepata kitu fulani. Hivyo utakapokwenda kulala, utajua kuwa kuna jambo fulani linaendelea katika mwili wako. Nikukaribishe kusubscribe channel hii, pia kubofya alama kengele ili uweze kujipatia video kemkem zenye kukuelimisha pamoja na kukufungua ubongo wako. Mimi nakutakia wakati mzuri. Tukutane tena kwenye video nyingine.